imekaribia na imewadia watu kufanyiwa hisabu. Ishara za siku nzito. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ishara za kiyama ni tanbihi kwa waumini popote walipo. Siku mwezi tagawanyika, basi kiyama itakuwa imekaribia. Ishara zilizogawanyika mara mbili. Alama za kiyama ni sampuli mbili. Wengine ulama wameita alamatu sughra na alamatu kubra. Alama ambazo ni ndogo na ambazo ndo kubwa. Ishara za kuathiri nyoyo za waumini. Malengo ya kiyama kuwepo siku ya kiyama ni watu kuelezwa vitendo vao na kulipwa kulingana na vitendo vao. Ili kufahamu ishara hizi zinazoashiria kukaribia kiyama, sikiliza simulizi ya msimu wa nne katika kipindi Maisha ya Akhera kwenye Horizon TV.